kwa kile ambacho kilikuwa kinazungumziwa na kile ambacho kilikuwa kinadaiwa na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi katika mechi ya dabi ya Kariakoo, bao likifungwa na Suleiman Mwalimu, lilizua mijadala sana katika mitandao ya kijamii na kibongobongo hapa. Jambo hilo lilikuwa likiwa na vitu vingi vikizungumziwa juu ya jambo hilo. Sasa hapa bodi ya ligi wenyewe, bodi ya masaa 72 imekaa na kupitia mchezo huo na kujiridhisha kwamba mchezo huo, baadhi ya waamuzi na baadhi ya maamuzi ambayo yalichukuliwa na waamuzi wa mchezo huo hayakuwa sahihi. Nini kilichotokea? Ni kusihi kabla hatujaendelea na taarifa hii ama hatujaingia undani wa taarifa hii kuitazama, basi ni kukaribisha kwa wakati mwingine tena. Karibu, hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo. Lakini kabla hatujafika mbali zaidi, ni kusihi kwamba kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba wewe umekuwa mwanafamilia wa HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za kimichezo kila siku, kila wakati. Bana, moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vinazungumziwa sana kwa sasa ama vitu vikubwa ambavyo vina trend sana kwa sasa ni kuhusiana na kila ambacho kimetolewa na bodi ya ligi kuelekea katika mchezo namba 54 Young Africans wakiwakaribisha Simba Sports Club. Klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia kwenye uwanja wa Amani Zanzibar kupitia mlango usio rasmi kuelekea katika mchezo tajwa hapo juu, mechi March Mosi 2026 kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu cha 21 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imekuwa kwa mujibu wa kanuni ya 17 ya kifungu cha 62 cha ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Lakini klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kukataa kutumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye uwanja wa Aman, ambapo walitumia chumba cha kufanyia mkutano wa wanahabari kwa shughuli hiyo kabla ya kuanza kwa mchezo, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 62 cha ligi kuu na taratibu za michezo. Klabu ya Young Africans pamoja na Simba Sports Club zimetozwa faini ya milioni 5 kila mmoja kwa kosa la walinzi wake kugombana na kutoelewana na kurushiana lugha ya matusi, jambo ambalo lilizua taharuki na kuchafua taswira ya mchezo huo wakati na kabla ya mchezo klabu ya Simba ikiwasili uwanjani siku hiyo. Adhabu hiyo pia ni kwa mujibu wa kanuni ya 47 kifungu cha kwanza cha ligi kuu kuhusu udhibiti wa kilabu. Klabu ya Simba imelazimika kulipa gharama za matengenezo ya mlango wa kuingilia chumba cha kufanyia mikutano cha wanahabari, ambapo walinzi wake walivunja ili kulazimisha timu hiyo kuingia katika chumba hicho na kukitumia kama chumba cha kuvalia kabla ya kuanza kwa mchezo huo. Lakini pia tunaambiwa mchezaji David Kameta Duchu ametozwa faini ya milioni 1 kwa kosa la kuonekana akimwaga kimiminika uwanjani wakati timu hiyo ilipodhuru uwanja kwa dakika chache kabla ya kuwasili kwenye uwanja wa Amani, kitendo kilichotafsiriwa kama imani za kishirikina. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 41 kifungu cha 5(55) ligi kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Lakini mwamuzi msaidizi nambari 1 wa mchezo tajwa hapo juu, Kasim Mpanga kutoka Dar es Salaam, amefungiwa mechi 6 kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu, ambapo katika dakika ya 70 ya mchezo
alikataa bao halali la klabu ya Simba kwa kile kilichoonyeshwa kwamba kulikuwa na kosa la kutokea kabla ya kufungwa kwa bao hilo. Hata hivyo, taarifa ya wataalamu waliotafsiri sheria za mpira wa miguu baada ya kufanyika kwa tathmini ya video na tukio hilo imebainisha kwamba hapakuwa na kosa lolote kabla ya kufungwa kwa bao hilo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 42. Mwamuzi msaidizi namba 2 wa mchezo tajwa hapo juu, Hashim Saidi kutoka Mtwara, amefungiwa miezi 3 bila kujihusisha na soka kwa kosa la kushindwa kutofasiri vyema sheria za mpira wa miguu, ambapo katika dakika 61 ya mchezo aliashiria kuwa mchezaji Prince Dube wa klabu ya Young Africans alikuwa katika eneo la kuotea, hivyo kusimamisha shambulizi ambalo klabu ya Young Africans ilitakiwa kulifanya langoni mwa Simba. Hata hivyo taarifa ya wataalamu waliotafsiri sheria za mpira wa miguu baada ya kufanyika tathmini ya video na tukio hilo imebainisha kuwa mchezaji huyo hakuwa katika eneo la kuotea wakati mpira unapigwa kuelekea kwake. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 42. Bana, hizi hapa ndo zimekuwa adhabu ambazo kamati ya masaa 72 imeipitia mechi na kujiridhisha kuwa baadhi ya matokeo ama baadhi ya maamuzi ambayo yalichukuliwa na waamuzi hayakuwa sahihi. Kwa hiyo adhabu kama hizo ndo zimeshakwisha kutolewa, lakini imekuwa ni funzo ama imekuwa ni ishara sasa ya kuonyesha kwamba mchezo huo haukuwa halali kama kwa upande wa waamuzi, kama jinsi ambavyo wachambuzi wengi wa michezo na wadau wengi wa michezo walizungumzia. Kuna baadhi ya wachambuzi na baadhi ya mashabiki wa Simba na wanachama wa klabu ya Simba walikataa hata kuongea na waandishi wa habari, wakilalamikia kila ambacho kilitajwa kwa kwamba lilikuwa ni bao halali lakini limekataliwa. Na moja kati ya vitu vikubwa ambavyo unaweza kaangalia hata katika maamuzi ya Ransman ama muamuzi namba 1 huyu aliyekataa bao la Simba, unaweza kaona kwamba kosa alilokataa ni tofauti na kosa ambalo limenukuliwa. Yeye mwanzo Suleiman Mwalimu mpira ulimgusa kwenye mkono, lakini yeye akaja kutafasiri kama offside, kitu ambacho kiliwafanya wadau wengi wa michezo kuiona ligi ya Tanzania kama haijakamilika kwa upande wa waamuzi, lakini wengine wakienda mbali zaidi wakisema kwamba waamuzi walikuwa wameiogopa mechi kutokana na kwamba rais wa TFF alisema endapo mchezeshaji yoyote kwa maana ya mwamuzi atakayeharibu ni atafunguliwa mashtaka na kupelekwa jela, kitu ambacho waamuzi waliingiwa na hofu na kupelekea kuharibu mchezo kama jinsi ilivyokuwa, na matokeo haya ambayo yalitokea. Wadau wengi wa michezo wamekuwa wakilizungumza hilo kuwa huenda ikawa ni sababu ambayo iliwafanya waamuzi kutoa maamuzi hayo ambayo hayakuwa sahihi katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo kwamba ulichezwa siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka 2026 katika uwanja wa New Amaan Complex hapo Zanzibar, na mchezo ukitamatika kwa timu zote kutoshana nguvu kwa sare ya bila kufungana ya 0-0.